Jani, wenyeji Kenya wamebanduliwa nje ya michuano ya handiboli kanda ya tano barani Afrika kwa wachezaji wasiozidi miaka 18 baada ya kulazwa na Rwanda mabao 38 kwa 29 kwenye nusu fainali uwanjani Ulinzi Complex. Kenya ambao ndio mabingwa watetezi walizidiwa maarifa kwenye vipindi vyote wakienda mapumzikoni wakiwa nyuma kwa mabao 17 kwa 14 kabla ya kubanduliwa nje. Rwanda sasa watachuana na Burundi kwenye fainali hapo kesho baada ya kuwalaza Ethiopia mabao 33 kwa 26. Kwa upande wa vijana wasiozidi miaka 20, fainali itakuwa baina ya Uganda dhidi ya Rwanda.